asifiwe. Hapa ni wapi? Rodia nini? Asema na nguvu. Rodia nini? Metaba kayo kerapi mamodo mwe. Panyo bendo. Sikia sikia mukisema. Atia ujui. Kwani hakuna wakikuyu hapa? Aaron. Ebu nionyesha ni kwa mkono. Na nini mnasema ni hasra? Ah, Mungu awabariki. Ndio kiugagai wako. Na yete mwanani wako. Neto mwere nyokerera. Haya makofi ya juu tuende kidogo. Kiongozi huko Israeli ambaye alikuwa anaitwa Samson. Mungu alipea Samson nguvu yote. Akapea nguvu ya kuenda vita, akapea nguvu ya kupigana na watu. Lakini mwishowe Samson Your Excellency akatumiwa mwanamke anaitwa Delila. Delila akajua nguvu ya Samson iko wapi. Mwishowe manywele ikakatwa. Mwishowe Samson macho ikangolewa. Lakini siku ya mwisho Samson akaita Mwenyezi Mungu. Akaambia Mungu, pea mimi nguvu ya mwisho nikufe na hii watu. Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, tulimpea nguvu yote. Nguvu yote ya kutawala nchi. Lakini juzi ametumiwa Delila na watu wa huko chini. Watu wa huko chini. Watu wa huko baharini wamemtumia Delila. Na wametoa na wameambia mahali nguvu ya Uhuru Kenyatta ilikuwa. Sasa wamekata nywele ya Uhuru Kenyatta. Sasa wamengoa macho. Rais haoni sahi. Rais asikii sahi. Ameita sasa Mwenyezi Mungu akuve na sisi. Tunataka kuambia His Excellency ambaye tunampenda, please tafadhali, usikuve na kabila yako. Usiombe Mungu ukuve na wavuazi wako. Omba nguvu apee sisi macho ndio tuone wapi. Kule Embu wamemshikilia hasla bila uoga. Na sababu ya kushikilia hasla ni kwamba 2013 alisimama na sisi. Akakuja baka Embu akatuambia mimi nitashikilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awe president wa Kenya. Tukamuuliza na watu wako je watakubali, akatuambia watu wangu wako na sisi. Na kweli tukaona mkatoa kura zenu 100% for Uhuru Kenyatta. 2017 akarudi tena. Akashikilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta election ya kwanza na repeat election. Na nyinyi watu wa Kericho, watu wa Rift Valley, mukashikilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kule Embu mimi nataka kuambia hivi. Sisi tuliona uzuri wa kijana yenu. Tuliona urafiki wenu kama watu wa Rift Valley. And our time to pay back has come. Na nataka kuambia, hata musikie wengine wanapiga makelele wanasema mambo mingi, sisi tumesimama kidete na hasla.
Mumesikia? Sasa swali kutoka kwa watu wa Embu wananiuliza niwaulize. Kwa sababu tumeshikilia kijana yenu. Jameni nyinyi mumemshikilia ama mumemwangusha? Muko na hasala ama mko pande ingine? Muko na hasala ama mko pande ingine? Mumekubaliana kushikanisha na sisi watu wa Mount Kenya tuende mbele? Na musiogope. Musipate hata hofu hata kidogo. And don't imagine for one moment we from Mount Kenya can forget the goodness of William Ruto. Ile mpango wako naye sasa ni ya kujaribu kuinsite wa Kikuyu na wa Kalenjin ili wapigane. Na itafanyika hiyo? Itafanyika hiyo? Hebu chukua mkono juu mseme hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Sisi hata wa insight hata wafanye nini washindwe pepo nyeusi. Shindwe kabisa. Sisi hatutapigana. Sisi ndio tutaongoza amani watu wa Rift Valley. Na sisi tumeonyeshwa na Deputy President kitu moja. Tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Alafu tutafuta mambo mengine. Na wale walikuwa nafikiri ate sisi tunatangatanga kwa makanisa hawajui tulikuwa natafuta ufalme wa mbinguni. Saa hii wanapanga laini kukuja. Iko watu hata fadhali governor alikuja mchana. Iko watu naitwa Nikodemo alienda kutafuta Yesu usiku. Watu wanapanga laini namna hii. Lakini tunauliza Your Excellency, fungua mlango kwa kila mtu. Sisi hatutazuia wewe, fungua mlango. Waacha mtu mmoja kila mtu afanye nini? Ama si namna hiyo? Kila mtu afanye nini? Mimi na adresi saa hii nazungumzia rais wangu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ndio huyu yuko hapa na sisi. Ama si namna hiyo? Na Your Excellency kamata hiyo line kaa kwa Mungu, utukanwe, ufanywe nini, usikue na shida. Sisi tumeamua kwanza hatutakubali kuwa watumwa wa ukabila. La pili, hatutakubali kuwa watumwa wa watu binafsi. And we must end the politics of ethnicity and personality cults that we have decided as a people of Mount Kenya. Kwa hivyo tukisema tunamuunga naibu wa rais mkono, we don't support the deputy president because he's a Kalenjin. We support him because he's a leader who has shown he has the capacity, the ability, the vision, and the focus to lead this country out of the problems that this country suffers from today. Hii mambo ya wheelbarrow unasikia wakidharau na hii gumboot ya Isaac Ruto. Hiyo wheelbarrow wanadharau. Hiyo uchumi ndio tutajenga kutoka chini na wheelbarrow. Wheelbarrow huwezi jenga manyumba ya gorofa, hata ile reli imejengwa na wheelbarrow. Kweli si kweli? Kwa hivyo, we want to tell them we support the deputy president because he is focused on how to uplift the lives of Kenyans. Utumie wheelbarrow naibu wa rais, utumie watu wa bodaboda, utumie wale wanatengeneza drones, utumie gumboot ya Isaac Ruto na Isaac Ruto. Na jana nimesikia mheshimiwa James Orengo akisema ya kuwa serikali haifai kuomba pesa zaidi kuongeza public debt na hatufai kutax ama kutoza ushuru zaidi wa Kenya. Na mimi nikasema Mungu ni mkuu sababu Orengo amefunguka macho. Na ameanza kuongea ukweli. Shida anaongea ukweli kwa mazishi. Akiingia bunge anaambia Uhuru na Raila wafuate katiba na wafuate court orders. Lakini akipata court order kwa Senate ya kungoa watu ndiye wa kwanza kukaidi hiyo court order. So nataka nimuulize ndugu yangu James Orengo sababu tulisoma shule moja. Tafadhali hiyo umeanza hiyo barabara ya kusema ukweli. Kang'ata aliandika barua, hata wewe andikia rais barua. Mwambie waanze kufuata court orders na waanze na Nairobi County ile wamefanya ya ukora huko Nairobi. La pili, andikia baba huyo Tinga na uandikie Rais Uhuru Kenyatta
uambie ile ulisema ni kweli wa Kenya hawana nafasi ya kutozwa ushuru zaidi. Na hatuna nafasi ya kuendelea kukopa pesa zaidi. Lakini uambie ile ukweli kamili ni ya kuwa ile mzigo wanataka kuwekelea wa Kenya na BBI, hiyo itafanya wa Kenya waende waombe pesa zaidi. Itafanya wa Kenya wataksiwe zaidi. Therefore, don't contradict yourself. You cannot be pushing BBI on one hand, and on the other hand, you are telling us that we cannot go for more public debt and we can't tax Kenyans more. Yet BBI is coming to increase that debt burden and increase taxation on Kenyans. Be honest to yourself. Be honest with your leaders. Na tuambiana ukweli, au sio? The narrative which you are pushing is in agreement with my ideas of uplifting the people. Mimi nafuata sera, not because I'm not here because you are Ruto and I'm Ruto. No, I'm here because your ideas are okay for this republic. Mimi nataka tusukume ideas that are going to improve the well-being of the people. Ya pili, lazima tumalize maneno ya ukabila. Whether you are a Kikuyu, a Turkana, a Mwelmono, you are a Kenyan, we Mwenyezi Mungu amekuunda, let us not balkanize our country. Tuunganishe watu na tuende mbele. Na kitu ingine atutaki maneno ya kabila ndio umetumiwa kutugawanya na kutupiganisha. We want to move on in peace. Na atutaki kugawanywa ati we ni Mjaluo, we ni Mkikuyu, we ni Mjigiriama, sisi ni wa Kenya, my friend. And we want a country that is... Mimi nataka niulize viongozi wale wengine wote, hasa marafiki zetu ambao tuliwakaribisha wakakuja kukaa pamoja na sisi katika serikali. Tafadhali, nyinyi wageni mliokaribishwa katika serikali ambayo sisi tuliunda, muwe wangwana, muwe wapole, musikuje na kisirani, na musikuje na vishindo, na musikuje na kiburi. Kujeni pole pole. Kama nyinyi mumealikwa katika mahali hapa katika serikali, musikuje hapa ati munakuja kukosoa rais, ati munakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati munakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mumekaa, kaeni pole pole. Na kama imekuwa ngumu, pia munaweza kuondoka, lakini muondoke pole pole. Hakuna haja ya kutupigia makelele. Kwa sababu tunajua njama yenu, muko na njama ya kuondoka, lakini munataka kuanzisha vurugu kwanza kabla hamujafunga safari.